Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa, ambapo Israel imeidhinisha makubaliano ya kuachiliwa huru kwa mateka. Inaelezwa kwamba mkutano wa baraza la mawaziri uliofanyika baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuitisha mkutano sawa na huo na baraza lake la mawaziri maalum kwa ajili ya vita na usalama kuelekea kura hiyo ya kuidhinisha makubaliano ambayo yatatoa nafasi ya kuachiliwa kwa baadhi ya mateka. Netanyahu amesema serikali ilikuwa inakabiliwa na uamuzi mgumu, lakini anaunga mkono makubaliano hayo. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikiwemo ya DW, imebainisha kwamba Netanyahu ameashiria pia uwezekano wa kuwepo na habari njema hivi karibuni juu ya makubaliano ya kuachilia huru mateka, makubaliano ambayo Marekani imesema yako karibu kuafikiwa. Maelezo kamili ya makubaliano hayo bado hayajatolewa rasmi, ingawa ripoti za vyombo mbalimbali vya habari zinaashiria kuwa mateka kadhaa huenda wakaachiliwa huru hivi karibuni kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, afisa mmoja Marekani ameeleza kuwa makubaliano hayo yatahusisha mateka 50 waliochukuliwa kutoka Israeli, wengine wao wanawake na watoto, na kubadilishana wafungwa 150 wa Palestina, pamoja na usitishwaji wa vita kwa siku 4 ama 5. Usitishwaji huo wa vita utatoa nafasi ya kupelekwa kwa misaada ya binadamu katika ukanda wa Gaza, ambapo msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Qatar, Majid Al-Ansari, amesema pendekezo la makubaliano ya kuachiliwa mateka liliwasilishwa kwa Israeli mapema jana Jumanne. Al-Ansari ameongeza kuwa Qatar inasubiri matokeo ya kura ya baraza la mawaziri la Israeli kuhusu pendekezo la kuachiliwa kwa baadhi ya mateka waliotekwa nyara na kundi la wanamgambo la Hamas mnamo Oktoba 7. Hamas hadi sasa imeachilia mateka 4 tu, raia wa Marekani Judith Rahnan mwenye umri wa miaka 59 na binti yake Natalia Rahnan mwenye umri wa miaka 17, pamoja na wanawake wawili ambao ni raia wa Israeli, Nurit Kopa mwenye miaka 79 na Yocheved Lishftiz mwenye umri wa miaka 85. Wakati hayo yakiarifiwa, wabunge nchini Afrika Kusini wamepiga kura kufunga ubalozi wa Israeli mjini Pretoria. Wabunge pia wamehimiza mamlaka nchini humo kukata kwa muda uhusiano wa kidiplomasia na Israeli hadi makubaliano ya kusitisha mapigano kwa Gaza yatakapofikiwa. Siku ya Jumatatu itakumbukwa kwamba Israeli ilimuita nyumbani balozi wake nchini Afrika Kusini kwa kile walichokiita kuwa mashauriano hata kabla ya wabunge kupiga kura. Kura hiyo iliyoitishwa na chama cha upinzani iliungwa mkono na chama tawala cha ANC cha Rais Cyril Ramaphosa, ambapo serikali ya Ramaphosa itakuwa na uamuzi wa mwisho iwapo hatua zitachukuliwa na bunge zitatekelezwa. Mapema jana, Rais Ramaphosa aliandaa mkutano kwa njia ya mtandao na viongozi wenzake wa BRICS kujadili mzozo kati ya Israeli na kundi la Hamas.